siku lakini hupati jibu. Unafunga kwa maombi lakini hupati jibu. Unaomba kila siku lakini hupati jibu. Unafunga kwa maombi lakini hupati jibu. Imani yako iwapi dada yangu? Imani yako iwapi kaka yangu? Aliposikia Yesu apita, alipaza sauti yake. Ewe Yesu mwana wa Daudi, na kuomba unione huruma. Yesu aliagiza Batimayo aletwe kwake. Kisha akamuliza Batimayo, nikusaidie vipi mimi? Batimayo kwa imani ena akuja siri, alisema mimi Yesu nampa leo nipate kutazama. Yesu alimwambia, imani yako imekuponya Batimayo. Aliyaponya.